Taarifa mbaya kwa serikali usiku huu. Samia Suluhu sasa anaelekea kujutia kumfunga Tundu Lissu gerezani huku kesi ikisimamishwa mara kwa mara. Kulingana na habari zinazomfikia Samia Ikulu Dodoma muda huu ni kwamba chama chake cha CCM kinaanza kubomoka na kukosa heshima kitaifa na kimataifa sababu tu ya kumtesa Tundu Lissu na kesi isiyokuwa na mwisho. Samia sasa aambiwa ili kuiokoa CCM kabla ya mwaka 2030 amwachilie huru Tundu Lissu, maana kumfungia Lissu hakuisaidii chochote serikali wala CCM. Vilevile katika ujumbe huo, Samia Suluhu ameambiwa huenda akajutia baadaye kumweka Tundu Lissu gerezani bila makosa yoyote. Na ujumbe wa mwisho aliopewa Samia Ikulu Dodoma leo umezua gumzo mitandaoni. Je, ni ujumbe gani huu ambao umezua gumzo ambao umeelekezwa kwa Samia Dodoma, na ni nani ambaye ameutuma ujumbe huu? Mtazamaji, nimegundua wengi wenu mnasikiliza habari na taarifa kabla ya kulike video na kusubscribe. Leo chukua sekunde yako moja, like video hii kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele. Kwa miezi kadhaa, mjadala wa kisiasa nchini Tanzania umejikita zaidi katika swali moja. Je, Tundu Lissu anapaswa kuendelea kuwa gerezani wakati kesi yake ya uhaini ikiendelea? Lakini usiku huu sauti mbili tofauti kutoka asili tofauti kabisa za kisiasa zimetoa hoja nyingine, hoja ambazo zitampelekea Samia kujutia baadaye. Ujumbe wao hauhusu Tundu Lissu pekee. Wanahoji kuwa kumweka mwenyekiti wa Chadema kizuizini kunaweza hatimaye kuleta madhara makubwa zaidi ya kisiasa kwa serikali na chama tawala cha CCM kuliko kwa Tundu Lissu au upinzani wenyewe. Onyo moja linatoka kwa mwanasiasa mkongwe wa upinzani Peter Msigwa, jingine linatoka kwa kiongozi wa zamani wa ngazi ya juu wa CCM na waziri wa serikali Profesa Anna Tibaijuka. Hoja zao ni tofauti, lakini kwa pamoja zinatoa taswira inayoweza kuchochea zaidi mjadala wa kisiasa nchini Tanzania ambao tayari una joto kali. Kauli za Peter Msigwa, ambaye pia aliwahi kuwa mwanachama wa CCM na mfuasi wa Samia Suluhu, zilitolewa wakati wa mkutano na waandishi wa habari mnamo Julai tarehe 14, ambapo alipinga namna serikali ya Samia inavyoendelea kushughulikia suala la kufungwa kwa Tundu Lissu, huku akionya majuto ambayo CCM na kiongozi wao Samia huenda wakayapata kwa sababu tu ya kumfunga Lissu. Kwa mujibu wa Msigwa, Lissu hapaswi kuendelea kuwa gerezani eti kwa sababu tu mamlaka zina nguvu za kisheria za kumweka Tundu Lissu gerezani. Badala yake alisisitiza kuwa kumwachilia huru mwenyekiti huyo wa Chadema hatimaye kungehudumia maslahi ya taifa la Tanzania. Ujumbe mkuu wa Peter Msigwa ulikuwa wa wazi na wa moja kwa moja kuelekea Ikulu Dodoma kwa Samia. Alidai kuwa kumfunga Tundu Lissu hakudhoofishi Chadema wala kuimarisha CCM kisiasa. Badala yake huenda ikabomoa CCM kabisa. Badala yake alidai kuwa hatua hiyo ina hatari ya kuleta matokeo kinyume chake. Kwa maoni yake, kila siku ya ziada ambayo Tundu Lissu anakaa gerezani huvutia umakini zaidi wa kimataifa, huiweka Tanzania chini ya uangalizi endelevu wa serikali za kigeni na taasisi za kimataifa na kuongeza muda wa maswali yanayohusu mazingira ya kisiasa nchini. Hivyo Peter Msigwa alidai kuwa kumwachilia Lissu kusingechukuliwa kama ushindi wa upinzani. Badala yake alipendekeza kuwa hatua hiyo ingeonyesha imani ya kisiasa ya serikali, huku ikisaidia Tanzania kupunguza shinikizo linaloongezeka kutoka kimataifa. Alisisitiza kuwa suala hilo halipaswi tena kutazamwa kama mgogoro wa kisheria pekee kati ya waendesha mashtaka na mwanasiasa wa upinzani, bali pia kama suala pana la kitaifa linaloathiri sifa ya kimataifa ya nchi. Hiyo ilikuwa sehemu moja tu ya ujumbe wake. Peter Msigwa pia alielekeza hoja zake moja kwa moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Alirejelea kile alichokiita falsafa ya Rais Samia ya 4Rs, ambapo inahusisha maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi mpya, ambayo pia mara nyingi imewasilishwa kama mwongozo wa utawala wake. Kulingana na Peter Msigwa, kuendelea kufungwa kwa kiongozi mkuu wa upinzani nchini Tanzania kunaonekana kuwa vigumu zaidi kukubaliana na falsafa hiyo, na hatimaye huenda baadaye ikaifanya CCM na rais mwenyewe kujutia. Alisema kwamba ikiwa serikali inataka kweli kuonyesha maridhiano, basi maamuzi ya kisiasa yenye maana yanapaswa kuambatana na ujumbe huo.
Ingawa Msigwa alikiri kwamba mahakama zinabaki kuwajibika kwa kesi za kimahakama, alihimiza serikali kuzingatia matokeo mapana ya kisiasa yanayozunguka kesi hiyo. Lakini muda mfupi kabla ya maoni yake kuzingatiwa mitandaoni, sauti nyingine mashuhuri ilikuwa imeingia kwenye mjadala huo huo. Wakati huu ilitoka kwa mtu ambaye historia yake ya kisiasa ilishangaza watazamaji wengi, Profesa Anna Tibaijuka. Tofauti na Msigwa, Profesa Tibaijuka alijenga maisha yake mengi ya kisiasa ndani ya CCM. Hapo awali aliwahi kuwa waziri wa baraza la mawaziri na pia amewahi kushika nyadhifa za juu za kimataifa ndani ya utawala. Akiandika kwenye mtandao wake wa kijamii, Profesa Anna Tibaijuka alimshauri Rais Samia Suluhu Hassan kufikiria kumwachilia Tundu Lissu. Hoja yake hata hivyo ililenga zaidi siasa za ndani na zaidi juu ya taswira ya kimataifa ya Tanzania. Alidai kuwa kuendelea kufungwa kwa kiongozi huyo mashuhuri wa upinzani kunaendelea kuzua vichwa vya habari katika mashirika makubwa ya kimataifa ya vyombo vya habari. Kulingana na Tibaijuka, umakini huu wa mara kwa mara wa kimataifa unahatarisha kuchagiza mitazamo ya kimataifa kuhusu Tanzania kwa njia ambazo zinaweza kuwa vigumu kuzibadili. Alionya kuwa utangazaji hasi wa kimataifa mara chache hupotea haraka. Badala yake alipendekeza kukusanywa kwa muda, kushawishi jinsi wawekezaji, serikali za kigeni, washiriki wa maendeleo na taasisi za kimataifa zinavyoitazama nchi. Profesa Anna Tibaijuka alichora ulinganisho wa kihistoria akisema kuwa serikali wakati mwingine hupuuza ni muda gani maamuzi ya kisiasa yanabaki kuwa sehemu ya sifa ya kimataifa ya nchi. Ujumbe wake ulipendekeza kwamba wakati mizozo ya kisiasa ya ndani hatimaye huibuka, mitazamo ya kimataifa mara nyingi hudumu kwa muda mrefu. Kwa hiyo alimtaka Rais Samia kupima si tu vipimo vya kisheria vya kesi hiyo, bali pia athari zake za kidiplomasia na kiuchumi. Yakitoka kwa aliyekuwa kigogo wa CCM, maoni hayo yalivuta hisia mara moja mitandaoni, sio kwa sababu wanawakilisha sera rasmi ya serikali, lakini kwa sababu wanaonyesha wasiwasi unaoonyeshwa kutoka ndani ya duru ambazo kihistoria zimeunga mkono chama tawala. Kwa pamoja, kauli za Msigwa na Tibaijuka zinafika wakati mgumu wa kisiasa nchini. Katika wiki za hivi karibuni, Tanzania imeshuhudia mijadala inayoendelea kuhusu Chadema, maandamano, uchunguzi wa kimataifa, umakini wa Jumuiya ya Madola, kauli za wabunge wa kigeni na mijadala inayoendelea kuhusu mageuzi ya kidemokrasia. Kutokana na hali hiyo, kifungo cha Tundu Lissu kimebaki kuwa miongoni mwa masuala yanayofuatiliwa kwa karibu sana. Kila kauli mpya ya kisiasa inaonekana kuongeza safu nyingine kwenye mjadala huo. Kinachofanya afua hizi za hivi karibuni kuangaliwa ni kwamba hakuna mzungumzaji aliyemlenga Lissu mwenyewe. Badala yake wote wawili walianzisha suala hilo kote Tanzania. Msigwa alidai kuwa kifungo cha muda mrefu kinaweza kuharibu maslahi ya nchi na serikali ya CCM. Tibaijuka alijitetea kuwa kuna hatari ya kuharibu hadhi ya Tanzania kimataifa. Ingawa walishughulikia suala hilo kwa njia tofauti, pasina kuonyesha wazi wanamtetea Tundu Lissu, wote wawili hatimaye walipendekeza kwamba gharama za kisiasa zingeweza kuenea zaidi ya chumba cha mahakama.